Mtazamaji, lundo la wafuasi wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya wameweza kufika jijini Nairobi siku ya leo ya Jumatatu tarehe 1 mwaka 2023 Mei kwa minajili ya maandamano ya muungano wa Azimio Moja wa Kenya mnamo tarehe 2 Mei ambayo yameweza kutangazwa na kuweza kuhakikishwa kwamba yatakuwepo kuanzia majira ya saa 12 asubuhi jijini Nairobi kwa maeneo kama vile Nairobi CBD, Moi Avenue, Kenyatta Avenue, kuweza kuhakikisha kwamba wanalalama na kuweza kufikisha pendekezo zao kuelekea kwa ofisi ya Rais William Samoei Ruto, afisi ya IEBC, afisi ya utumishi wa umma ukipenda PSC, pamoja na afisi ya azina hapa nchini au ukipenda afisi ya treasury kuweza kulalamikia kucheleweshwa kwa fedha kuelekea kwa kila kaunti. Wafuasi hao mpenzi mtazamaji, ambao jinsi ambavyo unaona magari hayo ambayo yameweza kusongamana, wafuasi wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya wameweza kushukishwa jijini Nairobi wakiwa wanatoka maeneo kama vile Kisumu, Busia, Kakamega, Siaya, Homa Bay, Kisii, Nyamira, kuja kuhakikisha kwamba wanakuja kumsindikiza Raila Odinga kwenye maandamano yao makali. Mpenzi mtazamaji, cha kushangaza ni kwamba Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kutangaza kwamba atakuwepo siku hiyo ya Jumanne tarehe 2 Mei mwaka 2023 kipindi ambapo Odinga atarejesha maandamano yake kwa duru ya pili.